kwa heri, sasa nalilia Mungu ya kwamba umefanya na gani? Eh? Nimeipiga vipi? Vita vizuri sana. Eh, alafu nimemaliza mwendo. Nimemaliza mwendo. Alafu nimeweka nini? Tayari. Tayari. Ama faith yako kwa Mungu. Hapana lalamika tena, oh ningefanya na gani? Oh ningerudi kama Jeremia. Alikuwa Jeremia ama alikuwa nani? Aliomba miaka ingine 15. Unasikia bwana na mako. So wewe Mungu akisema tu enda, wewe fanya na gani? Enda. Acha kama daktari atashindwa tu. Alafu wewe fanya na gani? Enda. Eh. Nilifanya nini? Unajulikana. So jikaze tu na hiyo jina yako ambayo umepewa, unaenda kumaliza vizuri. Utamaliza na hiyo kitabu ni mwendo wenu utakuwa mzuri, utamaliza vizuri kama kuhani. Mambo mengi wachana na wachana na. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Yes. Sasa nimesema ya kwamba katika mambo yetu ya theolojia, theology yetu tuko na steps ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Katika theolojia yetu tuna steps tuna steps 10 kwa theolojia masomo yetu. Hii unapopita ndani itakuwa mzuri. Nataka nifafanue kidogo kidogo tu tukienda. Inasema namna hii, kuna kitu ambacho inaitwa, niambie msijali, unaandika tu faraja yako, si ndio? Kuna kitu ambacho tunaita pathology. Pathology sio utaandika nini? Hii inaelekea hiyo Kiswahili ni nini? Pathology, lakini andika kwa lugha yako. Za pathology. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha ni mafunzo, kusoma mafunzo ya Mungu the Father. Kusoma mafunzo ya Mungu ni Mungu, the study of God the Father. Yani ni kusoma masomo ya Mungu. Yani kusoma masomo ya Mungu, kusoma Mungu. Theology, nataka utambue Mungu. Watu wengi mko hamjatambua Mungu. Bwana asifiwe. Unatambua tu umekuita kohani peke yake. Lakini kutambua Mungu utambue. Niposa unaona hii kitu ambayo inaitwa pathology inasema kwamba ni lazima utambue nani? Baba. Mungu. Na kutambua Mungu lazima usome. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye nini? Usome. Na kusoma kwanza utaenda kufafanua katika ndani ya vitabu ambavyo tunaita Bible survey. Bwana Yesu asifiwe. Bible survey, yani uchambuzi wa Biblia. Bwana asifiwe. Ukiwa ndani ya uchambuzi wa Biblia ndio utaenda kutafuta huyu mtu anaitwa Mungu. Bwana asifiwe. Ukienda uchambuzi kwa nini? Wa Biblia. Ndio utapata mtu huyu anaitwa nani? Mungu. Na ndipo ukaanza kumsoma. Kumbe Mungu hako namna hii. Na Mungu hako namna gani? Mungu hako na jina moja, lakini anatumika kwa watu ngapi? Tatu. Mungu ana jina moja, lakini anatumika kwa watu ngapi? Tatu. Ya kwanza anaitwa Mungu. Anaitwa Baba, isn't it? Anaitwa Baba. Alafu Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ukiweka hizi vitu yote ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine anadharau mwingine. Kile Roho amesema ndio Mungu amefanya nini? Amesema. Kile nini Mwana amesema, Mungu amefanya nini? Amesema. Kile Baba amesema, Baba ndiye amefanya nini? Amesema. Nataka mjue hili uchambuzi kujua. Kujua Mungu. Kujua Mungu, si ndio? Na Mungu anakuja kwa step ngapi? Tatu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Isn't it? Katika hiyo Roho Mtakatifu, hiyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuna hao watu wanaitwa prophets. Wanabii. Bwana Yesu asifiwe.